Sasa mimi nataka niwaulize. Kwa sababu unajua wale wengine ambao wale watu wa story mingi. Ati wanatuambia kupunguza gharama ya unga. Ati lazima uvae sufuria kwa kichwa, ati na ufanye maandamano. Mimi nauliza nyinyi watu wa Githurai, hata kwa dawa ama kwa uganga ama kwa uchawi, ukivaa sufuria kwa kichwa bei ya unga itabadilika? Sio ni mambo ya upuzi? Mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango tutakuwa nayo ya kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa, na niliwaahidi, na hiyo kazi tutafanya na bidii. Hapa tuko na vijana wengi hawana ajira, ni kweli ama si kweli? Vijana wa Githurai muko? Vijana wa Githurai muko? Mimi niliwaambia ya kwamba tutakuwa na mpango ya ajira ya hawa vijana. Na mimi vijana nataka munisikize kwa makini. Vijana muko? Tuko na mpango, na ndio niliwaambia tutaweka mpango kamili hapa Kiambu. Tunataka kujenga nyumba kati ya 1,020 na 1,050. Na tunahitaji vijana karibu 100,000 watakaotusaidia katika ujenzi wa manyumba. Tayari tumepitisha katika finance bill na tuko sasa na pesa ya ujenzi. Na mimi nataka niwaambie mpango ya housing sio sana mambo ya nyumba, ni sana mambo ya ajira ya hawa vijana. Vijana mko tayari tufanye hiyo kazi pamoja? Mko tayari? Kazi ya plumbers mtafanya? Ya electricians mtafanya? Ya carpenters mtafanya? Ya masons mtafanya? Ya hiyo ingine yote mtafanya? Si tulisema kazi ni kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Mko tayari na kazi ile itapatikana? Tuko pamoja? Ya pili, tumesema vile vile katika mambo ya mtandao tunatengeneza digital jobs. Na tumesema tutaweka ICT hub katika kila ward ya taifa letu la Kenya. Ndio hawa vijana tuwapange na ajira ambayo inaitwa digital jobs. Vijana mukae chonjo, mukue tayari, kwa sababu hiyo kazi tunataka tufanye pamoja na nyinyi. Watu wa hapa tunaelewana? Githurai tunaelewana? Vile vile, mimi nataka niwahakikishie kwamba hiyo kazi yote tutafanya kwa ushirikiano. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba Kenya itakuwa ni inchi ya sheria. Wale watu ambao walikuwa wanatuletea fujo, mimi nimewaambia, na mimi nataka tukubaliane na Wakenya wote, hakuna mtu awe mrefu mfupi wa chama hii ama wa chama ile ataendesha mambo ya vita katika taifa letu la Kenya. Mambo ya kupiganisha vijana wetu, ati viongozi wanatoa pesa ati kulipa vijana wachukue mawe wapigane, wapige polisi, waharibu mali, waharibu mali ya umma, waharibu biashara ya watu, hiyo haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Na nimewaambia wale watu wa upinzani, that will not happen again in the Republic of Kenya. Watu wa Githurai, ama mnataka watu watuharibie biashara? Hapana. Hiyo tumekataa. Na wafanya ile wanataka, lakini mambo ya vita hapana. Ama namna gani? Sisi ni inchi ya demokrasia. Sisi ni inchi tunafuata sheria. Sisi ni inchi ya amani. Na hivyo ndivyo tutakaa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Maneno hiyo ingine yote, na tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate, haitafanyika tena. Haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Bana. Ama namna gani? Si ndio? Kwani mtu ambaye anataka kuharibu biashara ya mwingine anapembelezwa? Bana. Nitawakalia ngumu sana hiyo watu wa kwendi. Sijui kama tumeelewana jameni. Neguo? Nadura hii kuithania? Tunakubaliana? Hiyo ndio barabara? Si kila mtu afanye biashara jameni. Sisi tungangane, tutafutie hawa vijana ajira, tupange biashara, tupange uchumi, Kenya iende mbele. Mambo ya vita, no.